Ash, unakaa poa. Hebu hebu. Uni nani nakwambia you deserve better? Na umemsave na emoji ya sindano na maji. Ni nani babe? Ni ex wangu mwingine. Oh. So bado unaongea na ex wako? Eh, si unajua like kama unajua familia yao ina haja uko sana na watu. Ati familia, ex na familia wengineana wapi? Eh? Nishaitoka hapa. Si amenitext tu. Na mbona bado jaman save umemweka emoji hizi zote ni nini? Nilisahau, I'm sorry. Ati ulisahau? Nilisahau tu. Babe ni kama uja move on. Nisha move on. Wataka tumpigie ndio ujue nimemove on. Okay, fanya hivi. Mpigie sasa umwambie uko honi ukuje hapa sasa. Nimwambie niko honi. Eh, mwambie hivyo akuje hapa. Eh, fanya hivyo. Nikiona. Sawa. Kai, kuna njaa. Siku mbili sijakula, kai. Mama zangu anataka kunipigia do. Mama Linda. Long time, I know. Yeah, so nilikuwa nakwambia ukuje kani ukamhoma mhoma leo. Nikuje sai. Sai. Something is wet down there, you know. And something is Yeah, kuja. Mas na kambu sai sai ada siogi kai kai. Sawa. Okay. See ya. Dan. Amesema aje? Anakaa. Ako ile? Na kikam sasa tudu. Mimi nitaenda kujificha huko kwa bedroom. Umuite huko. Nitamkuta. Huko utamfanyia kitu mbaya. Wewe usijali. Wewe akikuja muingie huko ndani kwa bedroom. Sawa? 15 minutes later. Utamchana. Mbona unakaa unamhurumia? Bado unampenda? Nini shida yako? Is it still your love or your hate? No, we are still human, babe. Human gani? Sasa unamfilia uko na feelings yake bado? Yeah.